channels. Karibu sana mwana family, mdau kweli sana hii hapa. Basi picha hii hapa inaanza hivi. Leo tunaanzia kwa nje mji kidogo ndani ya Korea. Basi mwanzo kabisa mapicha hii hapa leo hii tunaanzia katika jengo fulani. Leo hii yupo kijana mmoja ambaye anafika katika eneo hili edha katika jengo hili hapa. Ni kijana ambaye alikuwa na haraka sana. Na alikuwa akiwahi ndani ya jengo hili. Sasa julikana kwamba huko ndani kuna nini. Alifika lengo lake ni kuingia huko ndani. Huko ndani ajulikana kwamba kuna kitu gani. Basi ni kwamba ilibidi wahi. Anavyoonekana kwamba ametokea mbali sana. Lakini pia katika huu muda pia anafika kijana mwingine wa pili. Yule wa kwanza tumemuona ameingia ndani. Sasa huyu hapa ni wa pili. Naye pia alikuwa anahitaji kuingia huko ndani katika ile jengo. Haijulikani kwamba huko ndani kuna nini. Lakini ghafla ulisikika mlio wa risasi. Inavyoonekana kwamba yule kijana wa kwanza kapiga risasi. Nani kampiga risasi? Na huko ndani kuna nini? Na aliyepiga risasi nani? Hasa ni mwanzo tutakuwa na kufahamu sana. Ni episode ya kwanza kabisa wanaita Love in Sanus. Haya yote yanatokana na nini? Hebu tuone katika episode ya kwanza. Basi tunaachana kule sasa tunakuja pona pili. Kwa binti fulani ambaye maskini Mungu hali yake ilikuwa ni mbaya sana. Wakati mvua ilikuwa ikinyesha. Inavyoonekana kwamba amenyeshwa sana. Hali yake ni mbaya. Huyu binti inavyoonekana kwamba ametokea mbali kule kweli. Hili ni tukio la pili. Haya ni matukio mawili tofauti na yote tutakwenda kuyafahamu kwamba yanatokana na nini. Yes. Binti huyu alikuwa akikimbia. Wenda alikuwa akikimbizwa kwa sababu alikuwa akigeuka nyuma. Nini kilichotokea? Nini kilichomtokea mzima? Hatujui. Twende sambamba. Basi binti alifika katikati kabisa barabara. Ibidi asimamishe gari. Lakini ilikuwa ni ngumu sana kupata lift. Sasa kuna gari la pili ambalo linakuja. Binti akaona wacha jitoe kafara. Kama ni kugongwa acha gongwe tu. Akasimama katikati kabisa barabara. Huyu binti nani? Nini kimemkuta? Na wale vijana wawili ni kina nani? Twende sambamba. Wanaita Love in Sanus. Sasa wacha turudishe nyuma kidogo ili tujue nini ambacho kilichopata kuweza kutoka kwa binti huyu pamoja na kwa wale vijana wawili. Sasa wanaita Love in Sanus episode ya kwanza ya pa. Twende sambamba. Basi tunaanza kama ifuatavyo. Tunaanzia katika jengo fulani hivi kubwa tu la kifahari. Kuna mwanamke mmoja ambaye ni mchoraji. Mchoraji mzuri sana. Ni asubuhi kabisa mapema. Na leo hii alikuwa akichora ua fulani. Wakati alikuwa akisikiliza radio. Huyu binti ndio ile binti ambaye tumeona kwamba alikuwa akikimbia kweli kweli. Sasa tumerudishwa nyuma kabla ya lile tukio kumtokea. Na kabla wale vijana wawili kuona kule katika lile jengo. Kato binti alikuwa busy sana. Na leo hii kuna mtu mmoja ambaye alikuwa akihojiwa katika station fulani ya radio. Binti akawa anamsikia mtu huyu ni daktari. Wanamuita Sojang. Ni mtu ambaye anafanya kazi ya plastic surgery. Na amefanikisha basi kwa sababu mabinti wengi sana. Ghafla anafika mtu fulani. Bwana hujajiandaa? Huyu ni mume wake na binti hapa. Msimkoshia? Hili ni ua la namna gani? Huyu ni mume wake na binti. Tangshin dalmo gana. Hili ua limefanana na wewe. Dalmasu. Kwamba eti limefanana na mimi. Jamaa sema ndio. Dalmasu. Fanana kabisa na wewe. Jamaa alimsifia mkeo kwamba mkeo kafanana na hili ua, ua ambalo amelichora. Huyu ni kijana wa kitajiri na baba yake ni mmiliki wa kampuni moja ambayo inaitwa Gunha Group. Lakini binti inavyoonekana kwamba ni mtu mwenye huzuni sana. Kram. Yao nasema sasa nega sake. Hili ua mimi nitalinunua. Nasema alikuwa nega sana. Mimi nitanunua ua hili hapa sawa. Sitaji muuzie mtu mwingine. Kama binti ni mchoraji mzuri sana na ni binti ambaye anachora vitu tofauti tofauti na vitu hivi huwa anaviuza. Kwa hiyo jamaa anasema kwamba atalinunua ua hili. Chimbiacha. Twende basi ukajiandae. Leo jamaa anahitaji kumtoa mke wake out. Lakini binti aligeuka na kulitizama ua hili. Ni ua ambalo binti amelichora lakini lina maana fulani. Tuele tu, tutafamu kumbali na managani. Mumi akua amejua.
Basi ni katika nyumba hii hapa kifahari. Jamaa tayari kashafanya maandalizi, kashaandaa nguo na nini, viatu pia. Anahitaji kumtoa mke wake out. Na watu ambao wamefunga ndoa na kwa sasa wana muda wa miaka 5 tangu wafunge ndoa yao. Lakini binti ni mtu ambaye hana furaha katika ndoa hii, yani ampendi mumewe na kuna kitu ambacho kilichosababisha mpaka akawa amekubali kuolewa na mtu ambaye ampendi. Ni binti mzuri sana. Jina lake wanamuita Yun Marie. Mume ni huyu. Jamaa analazimisha upendo kwa mke na binti amevumilia sana, yani kwa miaka 5 sio mchezo. Bibi ni mrembo na jamaa ndo maana ana data. Huyu ni mke wa Alice kabisa, mke wa ndoa. Binti kapendeza. Basi mwanaume alifurahi sana. Tamu yapta. Anasema unaonekana bomba kweli kweli. Kaza. Haya, tuondoke zetu sasa. Wanatoka out, wanakwenda kupata chakula kwa pamoja, lunch. Yes, hapa ni nyumbani kwa mara moja kutoka Sumbaya. Haya. Walikuja moja kwa moja out katika hoteli fulani hivi kubwa tu kifahari. Sasa kato mume anapatiwa taarifa fulani kuhusiana na mambo ya kazi. Tawe chasimika. Jamaa kuna taarifa ambazo alipatiwa. Na pini sana kumsumbua mke wake kwa ilibidi atoke pembeni kwa ajili ya kwenda kuzungumza na simu hii ambayo alikuwa ameweza kupigiwa. Binti ni mtu asiyekuwa na raha kabisa. Hata tabasamu inakuwa ni ngumu sana kutoka kwa mumewe. Basi baadaye alitoka nje. Ni mwanamke ambaye ana mipango tofauti tofauti. Na ni mtu ambaye amejaribu kumtoroka mume wake mara kwa mara, lakini imekuwa inashindikana. Na unaambia kwamba ni mwanamke ambaye analindwa kweli kweli, yani akitoka tu hapa ni kwamba anakuwa na walinzi. Mume anamlinda sana. Basi binti kabidi endelee kutizama ile interview ya daktari ambaye anamuita Seujang. Jamaa leo kuna kitu ambacho alikuwa anatambulisha katika ile redio. Huyo kazi yake ni kufanya plastic surgery. Na ashawasaidia mabinti wengi sana. 저를 찾아오시는 분들은 예뻐지게 해달라고 하지 않습니다. 하시마 수조테 watu ambao wanakuja kwangu kwa ajili ya mimi kuwafanyia plastic surgery. 트럼프. 하와지 kwa sababu maisha yao ni mazuri, hapana. Bali wanakuja kwa ajili ya mimi kubadili maisha yao. Huyu jamaa alizungumza hivyo ana maana fulani kwa kusema hivyo. Eh. Ni kushimbo ya? Ni macho anafanya hapa. Ah. 소화가 안 돼서요. 시지 스키퍼와. 어쩌지? Kwaweza pisa Tansame. Lakini nimepata emergency na itajika ofisini. Vita kwa mbio sawai. Jamaa kwambia poa, okay. Na pia tangulia nyumbani. Leo nitajitahidi kuwa nyumbani sawa, lakini utangulia kwanza. Haya. Kwa hiyo jamaa kapata emergency, anaenda zake ofisini kwenye kampuni hiyo. Binti kaamba kwamba atangulia nyumbani. Sasa baadaye ni kwamba jamaa alimaliza interview na leo kuna mtu mmoja ambaye alikuwa akifanywa plastic surgery ya mkono. Ni mtu fulani ambaye alikuwa ameweza kuungua, sasa kuna namna ambavyo anavutibiwa ili arudi katika hali yake kawaida. Kama alivyokuambia kwamba binti huyo analindo sana, wanamuita Yun Marie. Ni mchoraji mzuri na ni maarufu kweli kweli. Sasa aliona somba kutembea kwa mguu kwa kipitapita katika haya maeneo, wakati analindo au ni walinzi wako hapo nyuma mzee. Binti kwanza natakiwa wae nyumbani, yani asipite popote pale. Sasa katika binti kupita pita maeneo haya, kuna sehemu fulani ambapo alifika. Yawezo kidareyo. Nisubiri ni hapa. Mimi naenda kuingia katika ile duka. Akaonyeshea katika frame fulani anahitaji kuingia katika jengo fulani. Sasa ikabidi amsubiri. Lakini hey, kuna mfuatilie. Usimwache binti popote pale. Sasa anamfuata. Binti aliingia kwenye lift. Kwa wameishi hapa wakawa wamehakikisha kabisa kwamba binti anaingia kweli hapa. Lakini binti lengo lake ilikuwa sio kuingia hapa. Lengo lake ilikuwa ni kwenda katika kituo fulani hivi cha afya. Aidha katika kitengo fulani ambapo anafanyia kazi yule kijana ambaye mwita Seujang, yule ambaye tuliona alikuwa akifanya interview kwenye radio. Kijana mwenye, yani kijana mwenye ndio huyu hapa. Wanamuita Seujang huni. Hasa yuko na wasaidizi wake. Hii ni kitengo, yani tunasema ni kama maabara fulani ambapo ni ya kwake pamoja na rafiki yake fulani, yani wako share. Huyo rafiki yake anamuita Mr. Ha, alafu yeye anamuita Seujang. Basi baadaye alikuja ofisini.
기다리게 해드려 죄송합니다.